Furaha na amani ya kweli ya kila siku inapatikana pale ambapo utafanya maamuzi kuwa matukio na watu kutoendesha hisia zako. Leo unapoanza siku yako, kwanza utakutana na matukio mengi sana. Mengine yatakuwa kuanzia nyumbani, barabarani na hata ofisini. Kuna matukio yatakayokuja ili kukutia hasira, ili ufanye maamuzi yasiyo sahihi. Mengine kukutia huzuni na kukatisha tamaa. Kumbuka, kila mtu anakutana nayo. Swali la muhimu ni je, wewe utafanya nini yakishatokea? Kuna watu leo wamejiandaa kukukwaza kwa maneno na matendo yao. Watasema na kufanyia mambo ambayo yanalenga kukosesha amani kabisa. Wengine watafanya baada ya wewe kuonesha juhudi kubwa. Na ukiwa unategemea kusifiwa, wanafanya tofauti. Wengine watakuwa watu wako wa karibu sana na utashangaa, imekuwaje? Kumbuka, ukomavu wako unapimwa pale ambapo utakutana na watu au matukio yaliyolenga kuharibu hisia zako na wewe kuamua kuwa imara. Leo, washangaze kwa kila watakachokifanya, usipoteze furaha yako.